Karibu sana mtazamaji na msikizaji wetu katika channel yako. Karibu sana ndugu mtazamaji na ndugu msikizaji katika channel yako pendwa ya Kush Media. Ninapenda kumshukuru Mungu sana kwa kuwa pamoja nasi sote mpaka leo. Ninapenda kukaribisha katika mada yetu nzuri kabisa ya siku ya leo ambayo inasema wale wazee 24 ni nani? Wale wazee 24 ni nani? Kumekuwa na maswali mengi kuhusiana na wazee 24 ya kwamba wanafananishwa na vitu mbalimbali au viumbe mbalimbali. Lakini leo basi Mungu atatusaidia tuweze kuelewa uhalisi wa hawa wazee 24. Kwa kawaida mzee mwanadamu anapozaliwa anakuwa na stage mbalimbali ama ngazi mbalimbali. Anakuwa mtoto, anakuwa kijana, anakuwa mtu mzima. Wako wazee, na wazee tunawatambua kwa kuwa na mvi nyingi, lakini pia hata miaka kwa sababu ya vyakula tunavyokula. Unakuta vijana wadogo wanapata mvi mapema, lakini pia unakuta ni genes mbalimbali ama unakuta ni watu wamerithi katika koo zao, basi unakuta wana mvi. Lakini nipende kusema hili, sio kila mzee mwenye mvi ana busara pia. Watu wamekuwa wakiamini kwamba Biblia inasema tuheshimu wazee wenye mvi, ni sahihi sana, bila kujali kwamba ana hekima au hana hekima. Lakini tu ni mzee, tunapaswa kupeleka heshima kwa watu hao, na ni muhimu sana katika maisha yetu na katika jamii inayotuzunguka. Lakini sio kila mzee mwenye mvi ana busara na hekima, lakini ni lazima kuheshimu hao. Kama tulivyoagizwa kumheshimu baba na mama, ni lazima tuheshimu wazee wa rika, wa namna zote na kwa wakati wote. Ni lazima tuheshimu. Hii na baraka zake sitaizungumzia leo, lakini nataka tukusema kwamba tunawatambua wazee wengi wakiwa na hekima sana, wakiwa wameona mambo mengi sana katika dunia yetu, wakiwa wanajua vitu vingi, wana taarifa mbalimbali. Lakini wengine wana maono, wana njozi, wana vitu vingi. Na ukikaa katika mabaraza ya wazee, wanasema Waswahili, ya kuvunjiki kitu. Wakiwepo wazee kati ya jamii, basi mambo yanakwenda vizuri. Lakini kukiwa hakuna wazee katika jamii, utakuta kuna dosari nyingi. Basi nilitaka tu uweze kujua kwa namna fulani wazee tulio nao na jamii inayotuzunguka kwa namna moja ama nyingine, wazee wako katika umri gani, lakini wana vitu gani. Sasa tuje kwa hawa wazee 24 ni wakina nani? Nitakwenda kwa haraka sana. Anasema wao sio malaika, maana neno mzee katika Biblia halina maana hiyo, isipokuwa maana ya watu wenye hekima na taadhima. Narudia tena, wao sio malaika, maana neno mzee katika Biblia halina maana hiyo. Nimesema hivi kwa sababu wazee hawa 24 wanaokizunguka kiti cha enzi mbinguni wamekuwa watu wakiwa na mashaka na wakiwa na maswali. Inawezekana wakawa ni miongoni mwa malaika, lakini hapa inatueleza kwamba wao sio malaika, maana neno mzee katika Biblia halina maana hiyo, isipokuwa maana ya watu wenye hekima na taadhima. Wazee ni watu wenye hekima na taadhima. Sio kama tunaelewana. Mzee ni yule aliye na wadhifa fulani wa madaraka kwa sababu ya kukoma kwake kiroho. Sasa ninataka hili ulielewe. Mzee ni yule aliye na wadhifa fulani na madaraka kwa sababu ya kukoma kwake kihekima. Ana uelewa mpana wa mambo ya kiroho. Sana sana katika madhehebu yetu tumekuwa na mashehe katika misikiti wanaheshimika kwa kuelewa na kujua Qur'ani vizuri, lakini tukija huku katika makanisa tuna wazee wa kanisa kwa sababu ya hekima walionayo kiroho. Sasa hii ndiyo maana halisi ya Biblia. Anasema hawa wazee 24 wana taji za dhahabu katika vichwa vyao, na hii inatufanya tuelewe kwamba ni washindi. Ukitazama katika Ufunuo 2:10 na Ufunuo 3:11, lakini ile Timotheo 2:4-8, zaidi ya hayo
wanastahili kuvaa taji zao hizi mbele ya Yesu. Anafikiri tunaelewana sana. Na kutokana na hii tunafikia mwisho kuwa wao ni watu waliokombolewa kwa damu ya Yesu kutoka duniani. Hii ninataka niweke vizuri. Hawa sio malaika, lakini hawa ni watu walioishi duniani, waliokombolewa kwa damu ya Yesu. Then baada ya kukombolewa kutoka duniani, hawa wakaenda mbinguni. Sasa walikwendaje kwendaje? Ninataka unisikilize kwa makini. Kwa vile Biblia inafundisha wazi kuwa wafu katika Kristo bado angali wamelala makaburini. Yaani kuna watu wamekufa wakimtumaini Mungu, wamekufa katika nafasi za juu sana za kumheshimu Mungu. Unajua leo duniani mtu anapokufa kuna mazingira fulani na watu wanayozungumza, unasikia wanasema kwa kweli huyu alifanya hivi, alimpenda Mungu. Lakini kuna nafasi nyingine unasikia huyu alikufa akiwa ni jambazi, akiwa ni mwizi, hatujui. Watu wanakuwa na mashaka, huyu mtu atakuwa yuko upande gani? Sasa ndivyo ilivyo. Anasema wale wafu waliotenda mema bado tunajua kwamba wako makaburini, na mtazamaji na msikizaji, wewe ni shahidi, unaelewa hilo. Watu wanapokufa huzikwa katika makaburi. Nasema kwa vile Biblia inafundisha wazi kuwa wafu katika Kristo bado angali wamelala makaburini mwao wakingojea ufufuo wakati wa kuja kwa Kristo. Tazama katika Wathesalonike 4 mstari wa 16 na 17 utaelewa wafu wako wapi. Hawa wazee 24 wamefikaje tayari mbinguni? Hili ni swali la msingi lazima tuwe nalo, kwamba wao wameendaje mbinguni. Jibu pekee tunaloweza kupata, mtazamaji na msikilizaji, ni dokezo katika Biblia, ni kwamba wao ni wale watakatifu walioinuka kutoka makaburini baada ya Yesu kufufuka, nao wakaingia mji mtakatifu wakawatokea wengi. Ukitazama pale katika Mathayo 27 mstari wa 50 mpaka 53, Paulo anasema kuwa Kristo alipopaa mbinguni aliteka mateka. Hii ninataka urejee katika Waefeso 4 mstari wa 8. Unaweza kuona jinsi ambavyo Yesu alipokuwa amekufa, wakati anafufuka, hakufufuka peke yake. Hii inatuonyesha nguvu ya ufufuo wake, wa kufufuka kwake, uwezo wa kuweza kuamsha hata waliokufa. Hii ilikuwa ni to demonstration ya kwamba Yesu alikuwa na uwezo wa kuondoka na kufufua watu. Kibiblikali, hii iko biblical. Kwa hiyo Yesu alipofufuka, ile nguvu kubwa aliyo naye, kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu, aliamka na watu, na kwa sababu alikuwa amekufa msalabani na kumwaga damu yake kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wanadamu katika dunia yetu. Na ndio maana narejea ile Yohana 3 mstari wa 16, anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake, ili kila anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. So hili liko hivyo. Anasema kuna swali la muhimu sana. Anasema kwa nini kuna wazee 24? Kwa nini wawepo wazee 24? Hii namba 24. Nataka twende pamoja. Anasema na sio zaidi au wachache. Hili ni swali ambalo pia limekuwa likitatiza wengi, na ambalo pia limekuwa likinitatiza ndugu mtazamaji na msikilizaji. Anasema Biblia inasema kuwa makuhani waliohudumu kama wasaidizi katika huduma ya hekalu la kale waligawanyika katika mafungu 24. Ukisoma katika Mambo ya Nyakati wa kwanza 24:1 mpaka 18 pale, unaweza kuona jinsi ambavyo huduma ya patakatifu ilivyokuwa inafanyika hapa duniani kabla Yesu kuja. Nitakupitisha tu haraka haraka, kulikuwa na huduma ya patakatifu duniani. Ondoleo la dhambi lilikuwa linaondolewa kwa wanyama kuchinjwa. Hii history ni historia ndefu sana. Wanyama walikuwa, mtu ametenda dhambi, amezini, analeta mnyama wake kwa kuhani. Alikuwa akimchukua yule mnyama, basi mtu anamchinja, anachinjwa, damu yake inamwagika. Kulikuwa na taratibu hizo, process hizo, anapelekwa na damu ile inanyunyizwa mbele ya pazia la patakatifu. Basi mtu na mbuzi ama yule mnyama, kila mwaka walikuwa akichukua mbuzi mmoja ambaye anachukua dhambi zote za Israeli. Alikuwa anaitwa mbuzi wa Azazeli, ambaye alikuwa anachukuliwa na kupelekwa
na kutupwa mbali. Hii ilikuwa inaashiria ondoleo la dhambi. Baada ya Yesu kuja na kufa msalabani, ilikuwa ni mara moja tu. Kifo chake kili akomesha hizi sadaka za wanyama na kuendelea kuchinja. Kwa hiyo ukuhani wa kidunia ukaishia pale, basi ukuhani ukahama kwenda mbinguni baada ya Yesu kuwa amekufa msalabani na kupaa kwenda mbinguni. Sasa kwa haraka, kwa sababu muda wangu unanitupa, nitakwenda kwa haraka. Lakini kwa kuelewa hii idadi ya namba 24, unaweza ukasoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza 24:1 pale mpaka 18. Nasema wajibu wao ulikuwa ni kumsaidia kuhani mkuu. Nikisema kuhani mkuu, ninamaanisha Yesu Kristo mwenyewe ndiye anayefanya huduma hii kule mbinguni. Wazee 24 wana taadhima ya kumsaidia Kristo katika kazi yake katika patakatifu pa mbinguni. Wanafahamu namna ya kusaidia pata kuwa wenye dhambi, wanyonge kama tulivyo sisi leo. Sisi ni wenye dhambi, ni wanyonge. Lakini hakuna mahali popote katika Biblia panaposhauri kwamba tupeleke maombi yetu kwao. Hawa ni wanadamu kama sisi, lakini walipata ondoleo la dhambi kwa sababu ya damu ya mwana kondoo na Yesu. Na Mungu alipomfufua mwana wake Yesu, aliondoka na hawa mateka, wakaingia mbinguni. Mungu huwezi kumuuliza kwa nini uliwachukua. Mungu anamchukua yote anayemtaka kwa wakati wote. Hata tunajua habari za Enoch. Tutakuja kuona Enoch alitembea duniani pasipo kutenda dhambi, akatwaliwa. Sasa hawa wazee 24 wanamsaidia kuhani wetu kule mbinguni ambaye ni Yesu Kristo. Lakini katika Biblia kuna mahali ambako panatuelekeza tupeleke maombi kwao? Hapana. Maombi yanapelekwa kwa Yesu peke yake, na sio kiumbe kingine, na sio malaika, na sio viumbe vilivyoko mbinguni ambavyo tumevisikia na kuvisoma. Hapana, ni kwake peke yake. Anasema hakuna anayeweza kuwa kati ya nafsi na Kristo. Hakuna. Alitufundisha kumuomba Baba katika jina la Kristo. Bas, kwa maana Baba mwenyewe awapenda. Ukisoma kwenye ile Mathayo 6:6 mpaka 9, Yohana 16 mstari wa 26, unaweza ukanielewa. Kwa hiyo hatuhitaji kiumbe mwingine mtakatifu kutuombea. Hili lishike kwa makini sana, kwa sababu limekuwa limeleta shida duniani. Shetani ametengeneza mazingira ya watu kupeleka maombi kwa manabii, watu kupeleka maombi kwa watu fulani wanaojiita watakatifu duniani. Hii ni hatari kubwa. Anasema wajibu wao ilikuwa kumsaidia kuhani mkuu. Wazee 24 na taadhima ya kumsaidia Kristo katika kazi yake katika hekalu na mbinguni, watafahamu namna ya kumsaidia ikiwa nao waliwahi kuwa wenye dhambi wadhaifu kama tulivyo sisi. Mtazamaji na msikilizaji, ni lazima ujue kwamba hawa watu waliishi duniani, walitenda dhambi, lakini waliungama na kupitia damu ya Yesu Kristo iliwatakasa, na wamefanyika kuwa viumbe vile ambavyo na sisi Yesu atakaporudi, tutakapobadilishwa na kuwa viumbe wa pekee na kuwa vitu vya pekee. Maana miili yenye dhambi itabadilishwa, itakuwa miili ambayo haina dhambi. So nao walipata nafasi hii, lakini Yesu alikuwa anatuonyesha uwezo wake wa kuweza kufufua, lakini na uwezo wake wa kufanya maamuzi kwa mwanadamu kwa wakati wote anaotaka yeye. Sasa hawa wazee 24, kumbuka mtazamaji, sio malaika, ni watu kama sisi walioishi duniani, waliopitia mateso. Na kwa sababu Yesu naye alikuja akaishi, akachukua dhambi zetu, alifanyika kuwa dhambi ili sisi tupate ondoleo la dhambi. Hawa wanaelewa vizuri sana. Hawa wazee 24 wanaelewa vizuri sana. Lakini mpaka hapo, naamini mtazamaji wangu utakuwa umeweza kuelewa kwa undani zaidi hawa wazee 24 walioko mbinguni. Nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nami toka mwanzo wa makala yetu mpaka mwisho. Tukutane tena wakati mwingine pamoja sana. Na Mungu akubariki sana. Karibu sana mtazamaji na msikizaji wetu katika chaneli yako pendwa ya Kaya TV.
Karibu sana ndugu mtazamaji na ndugu msikizaji katika chaneli yako pendwa ya Kush Media. Ninamshukuru Mungu kwa kuweza kutupatia siku hii njema ya leo, na ninakuomba mtazamaji usiache kusubscribe chaneli yetu pale kwa kubonyeza ile sehemu iliyoandikwa subscribe, lakini pia alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya makala ambazo zitakuwa zikikujia, ili tuwe pamoja. Mungu akubariki sana. Leo ninapenda kukaribisha katika mada yetu nzuri kabisa, ama makala yetu nzuri kabisa, ambayo inasema wenye uhai wa nne ni nani? Wenye uhai wa nne ni nani? Tumekuwa na mada iliyopita iliyokuwa inazungumzia wazee 24 ni nani, lakini leo ninakuletea kipengele ama mada hii ambayo inasema wenye uhai wa nne ni nani. Unajua kumekuwa na maswali katika jamii ambayo inatuzunguka, ndugu mtazamaji na msikilizaji. Watu wamekuwa na maelezo mengi, lakini watu wamekuwa na tafiti nyingi, na watu wamekuwa wakisema, kila mtu amekuwa na namna yake ya kuelezea jambo kwa kusikia, kwa kufanya research au kwa kufuatilia makala mbalimbali, lakini pia iko hivyo. Kwa hiyo wanadamu wamekuwa kitafuta habari mbalimbali, na bado ninapenda kusisitiza watazamaji wangu na wasikilizaji wangu ya kwamba ili kuweza kufahamu mambo ambayo yana maswali mengi, nimekukumbusha mara nyingi sana kuendelea kuwa msomaji mzuri wa vitabu mbalimbali, ikiwemo Biblia, lakini vikiwemo na vitabu mbalimbali ambavyo vinaweza kutujenga kimaarifa na kifahamu zaidi. Ninapenda kusema hivi, sio udaku. Magazeti ya udaku sidhani kama yanaweza yakakupatia maarifa haya ambayo ninayasema kila siku. Ni vitu vya msingi sana, vinataka unyenyekevu, vinataka nidhamu katika kufanya tafiti mbalimbali kwa ajili ya kuleta vitu kama hivi kwa wanadamu, kwa sababu kila mtu ana akili na upeo wake kwa namna fulani. Lakini leo ninataka tu nizungumzie hawa wenye uhai wa nne ni nani, na tukikumbuka kwamba katika mazingira ambayo tunaishi katika jamii, hawa watu hawawezi kuwepo hapa, ama hivi viumbe haviwezi kuwepo katika dunia yetu. Hivi viumbe viko mbinguni, na kwa sababu viko mbinguni, basi vinaweza kaa vimeelezwa kwa mifano na kwa lugha ambazo kwa akili za binadamu hata kuvitafsiri inaweza kuwa ni ngumu. Lakini tunaweza kupata picha ambayo Yohana Mbatizaji akiwa katika kisiwa cha Patmo amegusia kidogo hawa wenye uhai wanne, lakini na wale wazee 24 kama nilivyokuwa nimekuelezea. Sasa hawa wenye uhai wanne ni wakina nani na wanafanya nini mbinguni? Hili ni swali la muhimu sana ambalo unatakiwa kuwa nalo kichwani. Twende pamoja na unisikilize tu kwa makini, utaweza kupata kitu kwa maelezo haya ambayo nitakupa leo. Anasema kuna vitu mbinguni ambavyo lugha ya mwanadamu hushindwa kuvieleza, kama vile ambavyo wakati mwingine kuna mashine au mitambo ya umeme ambayo inaagizwa kutoka Ulaya, inaagizwa kutoka Marekani au kutoka nchi yoyote, vinaletwa hapa. Wakati mwingine unaweza ukaona kitu ukasema hichi ni nini. Hata tu wakati magari yanatokea, lazima watu walikuwa na maswali. Leo injini watu wanaitengeneza hapa Tanzania tu vizuri, ikiharibika wanafanya. Lakini kuna vitu vingine ambavyo vinakuja ni vipya, mtu anasema hii tuiteje, katika lugha za kitaalamu ama katika mafundisho katika shule na vyuo, basi zinaweza zikaa zinabaki tu kwenye zile lugha. Ikiwa ni Kiingereza, neno hilo limeshindwa kupatikana Kiswahili, basi linaendelea kubaki kwa namna hiyo. So ninataka tuweze kunielewa. So anasema hatuwezi kupata maneno ya kuzielezea katika lugha za Kiafrika. Ndivyo Yohana alivyoona vitu mbinguni ambavyo kwa lugha yake hakuweza kutuelezea. Hawa wenye uhai huenda wakawa yale makundi, nisikilize kwa makini, yale makundi ya malaika ambao manabii wa Mungu katika Agano la Kale waliona katika njozi. Isaya aliwaona maserafi. Nataka unisikize kwa makini ukisoma ile Isaya 6 mstari wa 3. Isaya aliona maserafi. Kila mmoja alikuwa na mabawa 6 na ambao waliitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Nabii Isaya anawaona hawa yeye anawaita ni maserafi, ama ni maserafi katika njozi yake ya ile Isaya 6
Tatu, lakini Ezekieli aliwaona makerubi. Haya ni makundi ya malaika ambao walikuwa na taski mbalimbali. Nisema taski, walikuwa na kazi maalum. Nikisema hivi ninamaanisha hata katika nchi yetu kuna vikosi, lakini kuna baraza la mawaziri ambalo limegawanyika pia. Kuna waziri wa fedha, kuna makatibu na nini. Hivi ni vikosi maalum kwa ajili ya utekelezaji wa kazi mbalimbali katika serikali yetu, na hii yote ni kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Lakini pia mbinguni nako kumekuwa na mgawanyo wa majukumu mbalimbali kulingana na jinsi ambavyo Mungu mwenyewe anafanya kazi na makundi haya ya malaika. Kwa hiyo Ezekieli aliona makerubi ambao hesabu yao walikuwa wanne. Ukisoma ile Ezekieli 10:1 unaweza kuona pale, lakini unaweza kuendelea mstari wa 8 mpaka 22. Hiyo Ezekieli 10 unaweza kuona. Na wao pia wamejaa macho pande zote. Na nyuso nne. Zakaria pia naye pia aliona magari ya vita manne ambayo ni pepo nne za mbinguni. Magari ya vita manne. Unaona? Ni pepo nne za mbinguni. Watu wakijua pepo wasio akasema ni mapepo. Hapana. Hii ina maana tofauti zitokazo baada ya kusimama mbele za Bwana wa dunia yote. Ukisoma Zakaria 6 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hawa wenye uhai wanne husimama karibu na kiti cha enzi cha Mungu kuliko wale wazee 24. Nisikilize kwa makini. Hawa wenye uhai wanne husimama karibu na kiti cha enzi cha Mungu kuliko wale wazee 24. Hawa wenye uhai wanne husimama karibu na kiti cha enzi cha Mungu kuliko wale wazee 24. Nilikuelezea habari ya wazee 24 kuzunguka kile kiti cha enzi, lakini hawa wako karibu na kile kiti cha enzi, karibu sana. Yale yote ambayo ni mfano wa kiti cha enzi cha Mungu ni mfano wao pia. Nisikilize kwa makini. Yale yote ambayo ni mfano wa kiti cha enzi cha Mungu ni mfano wao pia. Na ndio maana ukiangalia wakati ule wa huduma ya patakatifu duniani kwa wana wa Israeli, wakati ilipokuwa inafanyika, kulikuwepo na sanduku la agano. Tunasema sanduku la agano, lakini lilikuwa limechongwa kwa mfano, kwa maelekezo ya Mungu. Wakati Musa anaitwa kupewa amri 10 za Mungu, likatengenezwa na zile mbao mbili zikawekwa ndani za mawe, zikawekwa ndani ya lile sanduku la agano, alafu makerubi wakawa juu yake. Lakini kulikuwepo na kitu kama moto kinawaka pale hapa hapa duniani. Ule ulikuwa ni uwepo wa Mungu, na Mungu alikuwa anashuka katika wingu anazungumza na watu wake. Hii utaielewa tu. Anasema kuona kila kitu, hawa wenye uhai wanne kuona kila kitu. Kwenye wazee 24 hatujaambiwa wao wanaona kila kitu. Nataka uelewe, hawa wenye uhai wanne wanaona kila kitu na wanaweza kutoa taarifa na kuelekeza kwa ukamilifu wa maarifa na hekima. Ina maana kama kuna taarifa ambayo inatakiwa kwenda duniani, ni hakika kabisa wao wanahusika, na wao wanaongoza katika ibada mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Wao sio Mungu, na wala hatuagizi kuabudu wao. Wao ni viumbe wenye uhai wanne. Kwa sababu wanapomtukuza na kumwabudu na kumshukuru Mungu, kazi yao na tabia yao inaonekana kuwa na pande nne. Hawa wenye uhai wanne huonyesha hoja, akili na upendo walio nao wanadamu. Na pia huonyesha adhamu, ujasiri na ushujaa wa simba. Wana utiifu na uvumilivu wa nguvu na maksai, na wanaona, wana uhodari wa kutazama. Nisikilize, wana uhodari wa kutazama na wepesi wa tai. Ndio maana kuna mmoja ukisoma pale ana uso kama wa simba, mwingine ana uso kama wa tai. Na anasema katika hema ya Israeli walikuwa na mfano wa wale makerubi waliokizunguka kiti cha rehema. Nimerudia kukueleza mfano wa lile sanduku lililokuwa ndani, amini, sanduku la agano ambalo ndani yake zilikuwa amri 10 za Mungu. Na nikisema amri 10
za Mungu ni tabia ya Mungu. Mtazamaji, tutakuja kulielezea hili kiupana. Muda wangu ni mfupi kwa mada ya leo, lakini hili tutakuja kulieleza. Tuendelea kuwa pamoja nasi katika ile sehemu ya patakatifu sana. Kulikuwepo na patakatifu, alafu kukawepo na patakatifu pa patakatifu sana. Kule ndani anasema Hawa wenye uhai ni madaraja, nisikilize kwa makini, ya ajabu wa viumbe wa mbinguni ambao huyafanya mapenzi ya Mungu katika kutekeleza mpango wa wokovu. Haleluya. Hawa ni madaraja ya ajabu wa viumbe wa mbinguni ambao huyafanya mapenzi ya Mungu katika kutekeleza mpango wa wokovu. Tunaelewa toka Adamu na Hawa, wazazi wetu walipoanguka pale katika bustani ya Eden, walifukuzwa. Baada ya pale dhambi ikaingia duniani. Baada ya dhambi kuingia, Mungu akaanza mpango wa wokovu toka pale kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Ndiyo maana tunaona mpaka Yesu anakuja, anakufa, anakuja mara ya kwanza, anakufa kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wanadamu. Na sasa yuko patakatifu pa patakatifu. Tutakuja kuona kazi ya Yesu anayoifanya patakatifu pa patakatifu ni ipi. Lazima pia tuelewe hili. Ni lazima pia twende step by step. Hatutaweza kwenda kwa mara moja tukamaliza habari hizi. Ni habari ndefu. Mungu endelee kutupatia uzima na uhai, na Mungu endelee kutusaidia tuweze kupata support, kwa sababu tunahitaji kupata vitu vingi na mambo mengi kwa ajili ya kuweza kuwafikishia watu habari hizi za ajabu na visa hivi vya ajabu ambavyo vipo kweli kweli. Kwa hiyo hawa wenye uhai ni madaraja ya ajabu wa viumbe wa mbinguni. Wako mbinguni ambao huyafanya mapenzi ya Mungu, wanayafanya mapenzi ya Mungu. Kama sisi ambavyo tunaomba leo tukisema, Mungu nisaidie nifanye mapenzi yako, tabia yako ionekane ndani yangu. Ndivyo ambavyo hawa wanafanya mapenzi ya Mungu, kutekeleza mpango wa wokovu. Mpango wa wokovu, tunasema God plan of salvation, GPS, ni God plan of salvation, ina mtiririko mkubwa. Na ndiyo maana tunaona toka kuanguka kwa Adam kumekuwa na mpango huo mpaka sasa. Na mpaka sasa utaratibu huu unaendelea, na Yesu yuko patakatifu pa patakatifu akiendelea kusikia maombi ya watakatifu walioko duniani, maombi ya wenye dhambi wanaoungama. Yanapokwenda kwake, anawasaidia na kuwatia nguvu, wanabadilishwa watu tabia. Unamkuta mtu alikuwa anavuta madawa ya kulevya, mtu alikuwa anafanya vitu vya ajabu, lakini baadaye unashangaa mtu amebadilika, amekuwa mtiifu na mcha Mungu. Hizi zote ni kazi na mpango wa wokovu wa wanadamu, unafanywa na Mungu akishirikiana na watu wake, kama hawa wenye na viumbe wake, hawa wenye uhai wanne. Sasa tunapomalizia mtazamaji, katika taratibu ya historia ya mwanadamu, kukua, kuinuka na kuanguka kwa falme kunaonekana kutegemea mapenzi na uhodari wa mwanadamu. Kuelekeza matukio kunaonekana kwa kiasi kikubwa kutegemea uwezo wake, tamaa au ubadilifu. Lakini katika neno la Mungu, pazia linavutwa kando, nyuma, juu, tunaona nguvu zake mwenye rehema kwa kimya na uvumilivu zikitekeleza mashauri ya mapenzi yake mwenyewe. Fundisho hili hutolewa katika alama ya za ajabu za mfano ulioonyeshwa na nabii Ezekiel. Mifano iliyoonyeshwa ilidhihirisha nguvu zaidi ya ile ya watawala wa dunia. Najua mtazamaji na msikilizaji, Ezekiel alipokuwa anawaona hao watu ama hivi viumbe vilikuwa vinaonekana, aliwaona ni makerubi, lakini Isaya aliwaona ni maserafi, lakini pia tunaona walionekana kama magari ya vita manne, lakini pia huku tunaona bado wanaonekana kama madaraja, viumbe wa mbinguni wanaoshirikiana na Mungu kufanya mpango mkubwa wa wokovu. Lakini hawa viumbe wanafanya mapenzi ya Mungu, lakini wamejaa hekima ya ajabu, hekima za ajabu ambazo Mungu anashare nazo. Lakini wanafanya ibada ya kumtukuza Mungu pale mbinguni, wakisema nao, wewe umejaa sifa na heshima na nguvu na uweza na fadhili na rehema, ni zako milele. Na wale wazee 24 wanasema mtakatifu, mtakatifu, sifa na utukufu na uweza.
uweza wako. Wote hawa wanarudisha sifa za kumwabudu Mungu na kumtukuza Mungu, lakini wana uwezo wa kuangalia mapenzi ya wanadamu. Walikuwa na uwezo hawa viumbe wa kuona na kujua mambo ya wanadamu kwa namna hiyo. Kwa hiyo Mungu alikuwa na taratibu za viumbe wake kufanya kazi kwa ajili ya mpango wa wokovu wa wanadamu, lakini na kumwabudu yeye mbinguni. Kwa hiyo hawa viumbe wenye uhai wanne, nafikiri mtazamaji, kwa yale mafungu ambayo nimekuachia, utaweza kuelewa na kuyapitia zaidi ukisoma ile Ezekieli 10:1-8 mpaka 22, lakini saa 6 pia na Zakaria 6:1 mpaka 5. Mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi na muda wangu umenitupa mkono. Niendelee kukupatia kukutakia baraka nzuri. Usiache kusubscribe na kubonyeza kile kialama cha kengele. Tukutane tena wakati mwingine. Asante sana na ubarikiwe sana.